The Swamp Show. Ever thought of you taking someone else's role for a day and acting like you are them? The Swamp will take you through this journey of people exchanging roles, the challenges they face, and at the end of the day, we will see if the grass is greener on the other side. Tonight on The Swamp, Dennis Odwor, a carpenter in Nairobi, swaps his role with Fenuel Nyamanya, a crocodile feeder in Mamba Village. How are their experiences going to be, being a world that they both aren't used to? It's been 5 years since Fenuel joined this profession, and to him, the crocodiles are no longer a threat, but friends to him. This is not for the faint-hearted. Feeding the reptiles is such a consuming job. Mi hufanya kazi ya crocodiles kama handler. Na kwa kawaida mi huamka asubuhi. Kutoka kwa nyumba najitayarisha. Nasafiri hadi kazini na ingia kazi saa 2:30. Nikiingia mara moja kitu nafanya ya kwanza ni kubadilisha nguo zangu, nivae nguo za kazi. Kisha niingie kwa pond. Niokote majani kule, makaratasi. Baadaye saa 4 hivi niende mambo ya chai, that is nikuwe na tea break. After that nishughulikie mambo ya kuosha, fungulie maji, chukue breshi, nioshe ponds mahali crocodiles wanakaa. Na hiyo ndio huwa sasa kazi yangu ya kila siku. Kulisha huwa pia tunalisha. Hiyo tunalisha afternoon saa 10:30, tunawapa nyama na wao hula nyama yoyote, nyama mbichi yenye haijapikwa. Nitaleta nyama, katakate vipande, kisha niwarushie kule ndani ya maji mpaka saa 11 ndo tunafunga tena siku. Hii kazi nimeifanya kwa miaka 5. Naipenda kwa sababu mimi napenda kukaa na wanyama. Sana sana wale crocodiles si wanyama kwa kawaida, wale watu kwenye vijiji, miji. Watu kumwambia mambo ya crocodile anasikia kweli huu mnyama hafai kutangamana na watu. Lakini mimi napenda kukaa na wao. Tuna changamoto si haba. Wakati mwingine hawa wanyama unajua wako unpredictable. Kwa hivyo kufanya kazi nao lazima uwaelewe zaidi, sababu akiwa anataka kushambulia lazima ujue anafanya nini, mwenyewe utafanya nini. Na pia ufai kuwa na mambo mengi ati anakusumbua, sababu ni mtu unafaa ukuwe healthy. Unaweza kushambuliwa na crocodile dakika yoyote, uruke kama ni nje ya pond, ujue utafanya nini, ama kukimbia ujue vile unakimbia. Halafu pia ile nervousness kuwa nayo, hiyo nayo hutaweza kufanya kazi nao. Kwa hivyo wakati mwingine ukiwa na shughuli fulani kama kuosha, unasahau ulikuwa unakaa na wanyama kama crocodiles wenye ni hatari. Inakuwa ni changamoto sana, sababu unafikiria ni kama kawaida unafanya kwa wanyama wengine. Unasahau mara moja, unajipata labda uko karibu sana na mmoja, na huwa ni changamoto kubwa sana. Naipenda kazi yangu. Doing what he loves best is a drive for him every day. A happy client is what makes Dennis happy. Mimi kuja asubuhi hapa. Naingia pale ndani hivyo. Tutu zangu weka hapo. Na change mbao ziko hapo. Nazikata, naanza kutengeneza kama ni kitanda. Anything yenye kitu yenye iko ndo naanzanga nayo. Kitu nafaa nitengeneze. Naanzanga nayo. Naipenda juu inanisaidia muda mingi. Imeshanisaidia juu kuna pesa pia. Kuna everything nahitaji, hata mahitaji, kila kitu natawanga kwa hivyo, kwa hii kazi yangu. Venye nakaa, everything. Mimi naonanga iko sawa pande kwangu. Mimi naona iko sawa. Mimi naona iko sawa, siwezi kuacha. Juu nimeizoea. Unajua client si wote wanafanana. Kuna yule mwingine unapata na kupigia kelele, kuna yule mwingine pia anakuja kupigia kelele. Hivyo ndio kuna kuanga. Sasa zingine umetengeneza kita mko umeleana hivyo, ama umeleana ameenda amesahau, anaweza kuleta
kelele kama hizo, hizo zinakuanga. Just the mere thought of feeding crocodiles is a scare. How will Dennis take it? Sasa. Sana karibu mimi. Nimekuja job. Hapa hizi hizo ma crocodiles. Okay. Let me show you someone to guide you in the crocodile farm. Julius? Yes. Karibu. You meet him inside the sand. Okay. Mimi naitwa Deno. Naitwa Julius. Nimekuja hapa works kidogo. Kile nimeambiwa utanionyesha mali naweza change. Whatever role na it is a job. Okay, you're welcome to Mamba Village. So I'll be with you today. So naona wezi fanya works kama umevaa hivi, si ndio? Eh, nimepaka ni change whatever role venyewe huko. Lazima tukupatie gumboot overall. Then you're good to go. Yeah, smart kid. So nitakuonyesha ni room gani tutaenda uchange, si ndio? Okay. Okay, you can go. Ile room nakwambia kuchange. Ndiyo hiko hapa. Hapo juu. Uta get kladi zako overall, boots, uchukue, ni kama ni kushow wax. Sawa. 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 I hope utagopa crocodiles. Ah, nitajaribu. Wewe ni mwanaume. Ah, ndio kitu hiyo. Wazi. Sawa. Kazi ya mbao, as people call it, is for the chosen few, but Fenwell has a different view. Let's see how it will go. Dominic, habari yako? Salama sana. Ah, nimekuja sasa unionyeshe kazi. Oh, karibu sana. Ah. Hii ndio ile kazi tunaendeleaga naye. Na si hapa lakini nitakuonyeshea hapa ndani. Okay. Karibu sana. Ah, asante. Saidia kwa waka tu. Kitu kwa sasa unafalia afro. Okay. Kwa hivyo nivalie hivi? Valia hiyo sasa. Haya. Sasa ile nakuruka bao unaenda naye taratibu unaenda naye paka sasa ile inatoka usikubali ianguke chini unaisika kabla haijaanguka chini tena nakuregeshea sasa unanile utaniregeshea utaipaga hapa ah okay utaipaga hapa ndio tupige zote ah okay ukipiga pande moja ndio tupidue hii pande nyingine Be careful, Dennis. Remember, you're a stranger to them. Hizi vitu zinaingia kwa macho. Hey, zinaruka-ruka sana. Ay,
Havana. The dust is too much for you. Maybe try something else, Fenwell. Imekulemea? Ah, mimula imenilemea. Inaingia kwa macho, alafu hiyo kelele yote. Ah, nimeona hapana. Sisi tumesasoea. Baada ya kutoka hapa, tunataka tunakunywa maziwa dio. Hiyo vumbi sikudhuru kwa afya yako. Nionyeshe nyingine, labda anaweza penda hiyo. Welcome back. Tonight on The Swap, Dennis Odwor, a carpenter in Nairobi, swaps his role with Fenwell Nyamanya, a crocodile feeder in Mamba Village. How are their experiences going to be, being a world that they both aren't used to? Really, Fenwell? Using a saw to measure instead of a ruler? But let's see the result. Tumaliza tu hii. Ah, hiyo siku imeisha. Nimechoka. Ah, nitakata tu hii, nikimaliza hii, mimi nawaachana na hii kazi. Sasa nimechoka. Tukiingia hapa ndani, utakuwa careful kidogo. Tunaingia hapa ndani? Eh, yeah, tunaingia hapa ndani. Sio deep. Ah, si deep. Iko shallow. Oh. So tukiingia utakuwa very careful, unaweza slide uanguke na itakuwa noma. Mm. Haya, acha nitangulia then you follow. Wani unatumia hard brush? Mimi kuna hard. So wewe utasugua kwa nguvu? Nguvu sana. Eh. Kama sina nguvu? Itakuwa sasa shida. Sasa nijaribu tu. Jaribu tu. Nita splash maji kwa oils, then uta scrub. Aya, so unaweza anza kuscrub. Scrub tu kwa nguvu kabisa. Oh. Sasa tukifanya hii kazi, lazima ukuwe unajua kila crocodile imelala wapi. Oo. Unaona saa kama hivi zina move hapa. Nataka kurudi kwao. Na hii maji inatolewa ama? Hii maji lazima tutoe juu ni chafu, then tutaweka maji ingine. Si ndio tunaenda tubebe ama kwani kuna wenye wanaleta? Hapana, kuna inlet. Alafu chakula zinapataje juu hapa zioni kitu kama food ama wanakula nini? Okay, wanakula any type of meat. Oh. Mm, tuna feed once in a week, that is Sunday for 30 p.m. Sani yao ama wanakulaje ama? Si sani. Lazima kuwe ndani ya maji. Ndani ya maji? Hata unaweza kula ndani ya maji? Si unanidanganya? Unajua sikudanganyi. Crocodiles don't have saliva. Oh. So maji ndio inakaa kama saliva. Oh. Sami nitakuacha clean pond. Nishughulikie vitu fulani. Then I'll be back. Sugue ponde yote lazima ufanye a good job. Sawa? Sawa. Aya, so nitakuacha peke yako na ukuwe careful. Sawa. Okay. Wacha nijaribu. Aya, waje.
sasa tutakata the papers around the pond. Tukishamaliza kukata makaratasi, mtakisho place ya tuenda wakatakata nyama, then we feed the crocodiles. Sawa? Okay, tunaanzia na hapo, nyuma yako. Yes, Dennis. The environment also has to be clean. I guess paper zote zimeisha, si ndio? Work here at Mamba Village. Na kulingana na siku ya leo vile nimefanya work na Dennis. I can say he's a good man to work with. Kona courage, ni polite, ni hardworking. Kimwambia hivyo nafanya vile work inafaa kuwa. And nimeshanga sana kuona that anaweza gather hiyo courage yote ya kufanya hii job juu si rahisi. Hizi crocodiles ni wild. Anytime anaweza attack. So, nasema anaweza fanya works na ni mtu mpoa, hardworking. Sasa, hapa tumekosea kidogo. Hatukupita mahali kalamu iko. Unaona hapa. Sasa inabidi tuwakisha mashini yetu tena turudie. Unaona sasa? Sasa michoro yetu yote iko sawa. Naingia sasa na. Hizi. Sasa pole pole. Pole pole tu. Nafanyia kazi hapa Rugai kwa hii kiwanda hitu inajiita Jacksam. Tumekuwa na fundi mgeni hapa, alikuwa anataka kujua vile tunaendeleanga na kazi yetu. Tumejaribu kumuonyesha vile tunatumia mashine na vile tunafanyaga. Na nikamuonyesha zile majina ya mabao vile zinaitagwa. Na nimefurahi sana kuwa na yeye kwa hiyo muda nimekuwa na yeye. Kazi amejaribu, nimemuonyesha vile tunapimaga bao na akajaribu kupima. Kamuonyesha vile tunatumia msumeno akajaribu na amejaribu kukata. Na nikaona ni mtu anaweza faulu. Time for Fenwell and Dennis to sit down and share their experience. Deno. Sasa. Aje. Sasa. Job imekuaje? Job iko salama. Napambana hapa kiasi. Umefanya nini leo? Nilionyesha na jamaa fulani anaitwa hapa Julius. Tukaenda tukawapatia chakula, tukanini huko nyama, tukawakatia. Bado ndio nani bado naendelea. Huko ogopa labda hata hawa crocodiles wanaweza kukula ama ile kuna zile challenges ulipata? Ah, niliogopa tu mara ya kwanza, lakini bado wenye niliingia pale ndani kwa pool nikakuwa na changamuka sasa nikaona tunaweza shika nao hata my friend. Kwa hivyo labda nikasema labda in future unaweza kuja hapa ufanye kazi. I'll back naweza rudi. Haya, asante basi. Haya. Wacha mimi nipambane. Haya. Sawa, welcome. Asante. Sasa bari ya kazi. Kazi si mbaya lakini mimi sioni kama nitatoboa. Kazi ngumu. Alafu hamna glasses na dust mask. Aiza tunanga. Sisi hivyo tunafanyanga na hivyo tumezoea. Mimi dust inaingia kwa macho. Ndio hiyo ingine sasa nasikia kama sasa sahii nitashikwa na homa. Sioni kama nitaweza hii. Alafu kazi ngumu, mashini zenyewe. Si mimi ufanya kila siku, kwa nini sishiki na homa ama? Labda wewe umezoea lakini mimi sioni kama naweza toboa sababu pia mashine. Ati uwezi kuongea na mtu kama unafanya na hizo mashine zenu. Uwezi ongea, lakini sisi uongea. Alafu lazima uchunge, usikatwe. Na hiyo misumeno. Unaweza katwa, unaweza sikia vidole zote zimeenda. Mikono hapa sasa.
ni maumivu tu, ile kukushika msumeno na msumeno wenyewe kufanya ni kazi ngumu jamani. Sioni kama naweza toboa hiyo. Yenyewe mimi na appreciate kazi yenu juu ile kazi mnafanya si mchezo. Sio vile nilikuwa naifikiria, ni kazi ngumu. Hivyo ndio tunafanyaga. Sasa sisi hiyo ndio tumezoea. Okay. Okay. Acha sasa naondoke. Sawa. Si basi kutakia mazuri, lakini kitanda changu jua siache. Haya, haina shida. Utabeba. Utabeba hiyo. Haya. Asante. You might have had quite a challenge outside there. So how was it? Kweli sijapendezwa na hiyo kazi. Lakini hata hivyo kitanda changu siache. Siogopi. But naona iko tu sawa. So is the grass greener on the other side? How does it feel when a house help experiences such a total makeover? I go very smart. Is it a dream come true? Join us next week for another exciting episode of The Swap, where Debbie Oyugi, a model in Nairobi, and Ruth Senelwa, a house help in Kasarani, swap their roles.